Aí, a piu. This YouTube channel, this is Africana Pictures, your number one entertainment YouTube channel in Africa. This is where you get any trendy story. Ensure you subscribe, hit that notification bell so that you can be getting any trending story. Bado ngoma na vitimbi zinaendelea kwenye mtandao. This is after Diana Marwa alijitokeza na kumwaccuse Willy Pose of rape matter. Na story ikiendelea hivi, watu wengi wamejitokeza na maoni tofauti. Ukitazama video zetu za hapo awali utazidi kuona baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuliaktia hii story. Nikiguzilia tu baadhi ya watu ambao wamejitokeza kufikia wakati huu ni Andrew Kibe kutoka USA, Lingoge kutoka Tuko, Akothe, Madam Boss pia ameriact na watu tofauti hivi. Lakini kufikia wakati wa jana naye Edgar Obale amejitokeza na kuliaktia history. Edgar Obale anajulikana kwa kuwa story kama hii kitokea kwa maserebu haachwi nyuma. Huwa haachwi nyuma, lakini wakati huwa amekawia sana sana. Na kufikia wakati wa jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, Edgar Obale aliposti video fulani hapo ambayo amewahi ipost 3 years ago, that is 20. Na katika hii video inaonyesha ngoma tu ama vita fulani hapa, kuna mtu anapigana ndani, inaonekana vita. Na kwa kupost hii video aliweka caption fulani hapo na akasema, Willy Paul Musafi filmed beating a female companion 3 years ago. Could this be Diana Marwa? Niwaoni tu, utazama hii video na utaona kitu fulani ndani yake. Na tukiendelea kuchambua historia ya hii video ni kwamba historia baada ya Diana Marwa ambayo alileta, alisema ilikuwa 3 years ago, wakati ambao alikuwa naishi huko Mombasa Road, that is Syokimau. Yani inalingana, this is hii video ni ya 3 years ago na historia Diana na Willy Pose ni ya 3 years ago. Baada ya Edgar Obale kupost hii video kwenye Instagram, Willy Pose alijitokeza na akakanusha madai ya kwamba huyo alikuwa Diana Marwa, but what he said, they were trying to make a movie. That is what Willy Pose alikuja akasema. Bado ngoma inaendelea, lakini hatutachoka, tutazidi kutafuta justice. Watch this video till the end na usisahau kuacha maoni yako kwenye comment section. Let me meet in the next video. This is Africana Pictures. We are found in Instagram and Facebook as Africana Pictures. Aí, a pílula, o que é? Vai!
Siblings, yeah. Sister, can you know we have a lot of people who are here?